karibu sana. Ah, asante. Aha. Karibu kai. Habari? Asante sana. Sema kwema. Ah, sasa. Karibu sana bosi. Yeah. Nisikia amani. Asante sana. Sawa kabisa. Hii ni familia yangu. Aha. Huyu ni wangu kama nilivyokamisha pale nje. Ndio ndio. Na huyu ni shemeji yangu. Ndio ndio. Ndugu yake na mke wangu. Aha. Okay. Familia yangu. Huyu ndio yule mgeni ambaye niliwaambia. Ndio. Ndio mgeni wetu kutoka India. Wamekuja hapa kwa ajili ya ile issue yetu. Ah, karibu sana. Nashukuru sana. Vipi lakini document zote uko nazo? Eh, hey, document no baby. Document moja hapa nimeleta. Na vipi bosi, safari yako ilikuwa njema kabisa? Ah, ilikuwa njema kabisa, fresh. Hujapata msukosuko huko? Ah, hapana kabisa. Maana mimi ndege sijai kupanda. Wewe vipi, hujaogopa ogopa na kushikishana? Hapana. Ah, kabisa. Sijai panda bwana mimi ndege. Ndio ndio. Basi jambo zuri. Na vipi hali yetu ya Tanzania hapo? Unaionaje hali yetu ya hewa Tanzania? Ah, kwa kweli kwa story kama hii paka tukishafika Eid al-Fitr. Yeah. Naona tanyesha mvua ya mavi.